The anonymous vedette, Demo Flav on this one. Producer Dash Keep the Records. This is hip hop. My name has been growing without me knowing. Anonymous vedette is now movement in the city. The third they were growing without them knowing. They were just being escorted. Oh man, what a pity. I'm bound to attack anybody when I go to the rap game. I don't wanna have that or stain on my name, but at the same time, I don't wanna be a card of the county. Anonymous vedette, rap games almighty. No muscles in my body, but lyrically, I'm almighty. At times, you gotta do what you gotta do to get your respectful position, even if it means starting a fight. I'm more of Che Guevara than Mahatma. Kijana. Kuja, kijana. Nini, kuja. Nini umebeba? Unaonekana ni nini? Utasikia serikali imekata hii vitu. Ah, unajua hii ni zaidi ya kubeba bangi kijana. Alafu nini umebeba? Mrembo unakubaliwa kubeba vitu kama hizi imekataliwa na serikali? Anko yangu judge bana. Judge gani? Anko yangu judge bana. Kwani umesikia judge ndiye yako above the law kijana? Judge nini kijana? Kwani judge yako above the law? Unajua hii wewe msichana nini shinda? Eh, unajua hili wewe kijana kuja. Wewe na wewe uko na kielele ya nini? Anaebuangalia wa mama zima the OGs. Wanabeba kijana, hiyo ni nini? Tuende unalala ndani leo kijana. Anajua ni nini wewe? Ujasikii kitu imekataliwa? Sikonajua. Niwasamie nini amkwa mnajua? Amujasoma taarifa? Sikonajua. Gazeti hakuna kwenu kijana? Atujalipia. Amujalipia? Deco. Kala na timba na la Jova Airways. Nikisema ni take over for my street noise. Wenye wana maneuver wakiko pepe skills a hover. Na wapunch bila cover. Jule ligzao ziko flat cap la toe. Yani hamuko heo grilli kale fit kwa ibato. Kila saa mko hoa kada mchabu isiku ya sabato. Lakini skills zangu ni kama afraid. Zata mukiva izo digaga. Jukwa hook na hitaji melodika ya Lady Gaga.